KTN News. Na shule za msingi na sekondari katika kati ya Chemosoti ni ubunge la Bureti zimeanza kuweka mikakati ya kukusanya maji ya mvua ili kutimiza mahitaji yao ya maji. Akizungumza wakati wa hafla ya uchangishaji wa matenki ya maji kwa shule za msingi, mwakilishi wadi wa Chemosut Anita Biegon amesisitiza umuhimu wa kuhakikisha kila shule iko na miundombinu muhimu ili kusaidia mazingira endelevu ya kujifunza. Kuangalie namna ambayo tutahakikisha all schools kwanza kwa kabisa iko na maji, kwa sababu wakati tunaongea mambo ya masomo ama bidii kwa masomo, kuna vitu ambayo inaweza pia kuzuia watoto wetu wasiweze kufanya vizuri, ambayo tumesema muda wetu ambayo tumepewa tufanye kazi. Tutahakikisha kwamba issues ambayo tunaweza kushughulikia kama viongozi, especially the challenge ya maji. Thank God, because under your consideration, we are going to have water for consumption. We shall have water. We have a large JSS class of 232, and it will help us a lot in their cleaning and also preparation of their food. We also have sanitation areas. They should look very clean. And because of the tank that you've given us, we shall make use of it. Takriban wakulima 5,000 kutoka eneo la magharibi ya